Leo na tumekuja na ubaya bana. I'm pissed off. Gachagua, Rigathi, mwenyewe. In my graduation, alikuja akasema, I'm not going to lie to you, comrades. There are no jobs out there. Sekula graduate bana, a very ambitious me, with the world under his feet. Nambiwa, there is no hope for me there outside. Na ndio asira na kuanga nayo hadi wa leo. Dali nisema, degree siende before nikuwe millionaire bana. Degree naendea nikiwa millionaire. Na si atio, umeshinda shindano hili, una milioni mpya watatu.